Mimi wacha niwaambie, this your feministic attitude, it will land you in very big trouble. Sisi, unajua wacha nikuambie, ukitaka ujue uko na spirit of rebellion na kuna kapepo na tuta exercise, tutafanya inaitwa deliverance. Tutatoa hiyo kitu. Hiyo nayo lazima utoe. Kwa sababu wewe ukianza kukuja unaanza kujifanya ati mimi mzee hizi niletea mapua, siwezi kubali. Siwezi. Mimi baba yangu alinisomesha. Pia mimi ninaweza pata hata kazi. Mzee hapana, kuna vitu zingine ni slavery. Kuna vitu zingine ni slavery. Wewe already wewe ni slave. Kwa sababu kitu ya kwanza akili shetani ashachukua amekalia. Sasa wewe huna akili. Haya. Sawa. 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 Ukisikia tu mzee anakuambia kitu na kaka kitu kana kuinuka hivi unasikia huyu ananiambia nini? Tume hata mimi nimechoka. Wacha nikuambie, walisema the husband shall be the head. Kumaanisha wewe Yunis ukiingia kwa nyumba saa 3, mimi kama mzee nina ruhusa kukuuliza umekuwa wapi? As a submissive woman, sema bwanangu, baby, my lord. Wacha na mambo ya sin. Unaweza ingia na una sababu mzuri. Sio lazima ikuwe mbaya. Lakini unasema my lord, my honey, watermelon, kuja ukae hapa baby, wacha nikuambie imekuwa hivi na hivi, na kwa sababu ya hiyo harakati nimechelewa, walakin najua njaa imekuuma sana na hata najua hujaoga wewe hujaoga, pole baby, wacha nikuwekee maji. Unaona my lord hata kama alikuwa chemke. Jamaa na cool down. Lakini sasa unaulizwa. Wewe ngoja bwana. Na unajaribu kusema hauna mapepo. Na kwa PhD haukuji kuombewa. Wewe uko na pepo na si. Ukiona wanasema watu wenye wanakuja hapa mbe, I see the spirit of pride. Kimbia na upige magoti useme baba. Usijaribu kuja hapa na unasimama tena na kiburi na usiwache kuna usimomba. Omba nitoke hapa. Yoni nakwambia it is very dangerous. It is danger. I'm telling you the truth. Anytime you